Moja ya swali kubwa ambalo watu wengi sana wanajiuliza katika maisha yao ni kwamba nitatengenezaje fedha zaidi au nitapataje pesa zaidi. Lakini kitu ambacho nimegundua ukifanya utafiti mbalimbali ni kwamba fedha ina ufahamu tofauti sana, na ni bahati mbaya sana watu wengi hawafundishwi kuhusiana na fedha aidha katika familia au katika mfumo wa shule. Lakini kabla hujapata fedha unazozitafuta katika maisha yako, kuna mambo matano ambayo lazima uyafahamu ili uipate fedha ambayo unaitafuta. Na leo ningependa nikushirikishe mambo hayo matano ili yaanze kukuandaa kupata fedha zaidi ambazo unazo sasa hivi. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua ni kwamba fedha ni matokeo. Money is the reward. Kwa maneno mengine ni kwamba usikimbizane kutafuta fedha. Tafuta namna ya kufanya kitu kitakacholeta fedha. Ndio. Na mimi umenisikia vizuri. Nachojaribu kusema ni kwamba unafanya kitu ili ulipwe pesa. Sasa watu wengi wanachokosea ni kwamba wanapojiuliza nitaongezaje fedha katika maisha yangu, wanafikiri ni kama vile kwenda kuchukua mali fedha na kuziweka mfukoni. Unapojiuliza swali nitaongezaje kiwango cha fedha ninazozipata, tafsiri ya swali hilo ni kwamba unajiuliza nitafanyaje vitu vingi zaidi, aidha huduma nyingi zaidi, au nitauzaje bidhaa nyingi zaidi ili nipate fedha nyingi zaidi. Usisahau kwamba fedha ni matokeo. Kwa unaposema nataka fedha nyingi zaidi, swali la kujiuliza ni hili, nitafanya nini cha ziada ili nipate pesa nyingi zaidi. Kwa katika kile unachokifanya sasa hivi, swali unatakiwa kujiuliza la kwanza ni kwamba unawezaje kufanya kwa ziada, unawezaje kufanya vingi zaidi, au unawezaje kupanuka zaidi ili uvutie fedha. Kumbuka fedha ni matokeo, usisahau. Na kama ni matokeo, maana yake kuna kitu lazima ukifanye ili fedha ije katika mfumo wa maisha yako. Jambo la pili la msingi ambalo unatakiwa kulijua kuhusiana na fedha ni kwamba kuamini kwako kuhusiana na fedha kunajulisha utapata fedha kiasi gani. Kwa Kiingereza ningesema your belief about money affects the amount of money that you're going to get. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba fedha ambazo hujaziona moyoni mwako haitakuwa rahisi kuzishika mkononi mwako. Watu wengi sana wamefika sehemu wameamini kwamba hawawezi wakapata fedha zaidi walizopata sasa hivi. Kweli ni kwamba kama ukiamini uwezo kufanikiwa kifedha, hautafanikiwa kifedha. Pengine leo unapozungumza na wewe, unaponiangalia, katika moyo wako unakwambia siwezi kufanikiwa zaidi ya nilivyofanikiwa. Hiyo peke yake inatosha kukufanya wewe usifanikiwe katika fedha, kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kama unataka kupata fedha nyingi zaidi, lazima katika akili yako uwe na picha ya kujiona umefanikiwa kuliko ambavyo uko sasa hivi. Na picha hii lazima ipingane na hali yako sasa hivi. Bila kujali sasa hivi uko katika mazingira gani, lakini fika sehemu uamini kwamba unaweza kufanikiwa. Kwa fedha inakuja kwa sababu umeamini pia katika mambo ambayo unaweza kufanikiwa na kiwango ambacho unaweza kufanikiwa. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie na kulifahamu kabla fedha ijaje katika mkononi mwako ni kwamba fedha hupotea bila vipaumbele katika maisha. Watu wengi sana wanapopata fedha, kwa mfano sasa hivi unaweza kusema nikipata kiasi fulani kitanitosha katika maisha. Nikilipo mshahara kiasi fulani, nimeshasikia watu wengi wakisema hivyo. Nikilipo mshahara kiasi fulani mambo yangu yataenda vizuri. Lakini ukweli ni kwamba kama hauna vipaumbele, fedha itapotea. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na budget kuhusiana na fedha yako. Watu wengi sana wanasubiri fedha ije ndipo wapange budget. Kabla mshahara hujaja hawana budget. Mshahara ukishaingia ndio anaanza kupanga budget. Unakuta mtu ni mstaafu anasubiri pension ameshajua atapata kiasi gani. Lakini kabla pension haijaje hana budget. Anasubiri mpaka hii fedha ije ndipo apange budget. Hapana. Fedha ambayo haijaandaliwa vipaumbele itapotea. Utaona kama vile ukiwa nayo ni nyingi na baada ya muda mfupi imepotea. Kama hujajua namna ya kupanga budget, tafuta video yangu nyingine. Nimeeleza vizuri kanuni ya 50-30-20. Itakusaidia sana kupanga budget yako. Kanuni ambayo iliandaliwa na Elizabeth Warren. Jambo la tatu ambalo natakiwa kulifahamu kuhusiana na fedha ni kwamba mafanikio katika fedha haitegemei sana unapata nini. Inategemea unabakiza kiasi gani. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni retention rate. Kuna watu wengi sana ambao kipato chao cha sasa hivi ni kikubwa sana kulinganisha na kipato chao cha miaka miwili au mitatu iliyopita. Inawezekana unachopata sasa hivi ni mara mbili ya ulichokuwa unapata mwaka jana au mwaka juzi. Lakini umeshawahi kujiuliza mbona kuna mabadiliko yoyote yanaonekana katika maisha yako? Ni kwa sababu kiwango cha fedha kilipoongezeka, matumizi yako pia yaliongezeka. Kumbuka kitu cha muhimu zaidi kwenye maisha yako sio unapata kiasi gani, ila unabakiza kiasi gani. Mtu ambaye analipo milioni mbili katika maisha yake katika kazi anayofanya, lakini pia matumizi yake ni milioni moja na laki nane,
tunasema huyu mtu hatafika mbali ukilinganisha na yule ambaye analipwa 500,000 lakini matumizi yake ni 100,000. Kwa tafsiri ni kwamba yule analipwa kidogo ameweza kubakiza fedha nyingi za kuweza kufanya mambo mengine zaidi. Kwa hiyo unapolipwa fedha sio swala kulipwa pesa nyingi zaidi. Ndio maana watu hawataacha kudai mshahara kwa sababu watu wengi wakiongezewa mshahara wanaongeza matumizi yao. Jambo la nne, la tano na la mwisho ambao unatakiwa ulizingatie na kulifahamu kuhusiana na fedha ni kwamba fedha inazalishwa na kuwekezwa. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kutambua kuhusiana na fedha ni kwamba katika kila fedha unayoipata kuna mbegu katika ile kiwango. Kwa kama unalipo mshahara 200,000, haimaanishi kwamba 200,000 yote uitumie. Kama unalipo milioni 1, haimaanishi milioni 1 yote uitumie. Lazima uwe na mbegu unaweza kupanda. Na ninapozungumza mbegu ni kwamba unawekeza, either kuwekeza katika jambo fulani au unaweka akiba kwa ajili ya kuja kufanya jambo fulani. Ukiona kila fedha unayoipata katika maisha yako unaitumia yote, haumhitaji mtu yote kukuambia kwamba wewe utaishia katika umaskini. Katika kila fedha unayopata, kabla hujatumia, jiulize ni sehemu gani ya fedha hii nitaitenga kama mbegu, aidha kwa kuweka akiba au kwa kuweka akiba kwa maana ya kutaka kuja kuwekeza baadaye. Usipofanya hivyo, maana yake utakuwa unapoteza fedha nyingi kwenye maisha yako. Najua somo hili limekusaidia sana. Pengine unaweza kuniandikia pale chini. Je, katika ufahamu wa kuhusiana na fedha, ni jambo gani ambalo unahisi unahitaji kuanza kulifanyia kazi sasa hivi ili usio muhanga na kuishia katika umaskini? Kuniandikia hapo chini. Kama ilivyo kawaida yangu, nitaendelea kufuatilia na kukushauri zaidi. See you at the top.